12 hadi 27. Kwa hiyo kanisa linaunganishwa na watu wa aina mbalimbali wenye tabia, mawazo na historia tofauti. Kanisa hili, kwa sababu kila mtu Mungu amemuokoa kutoka sehemu fulani. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wimbo mmoja wanaimba kwamba singekuwa Yesu sisi tusingefahamiana hivi. Ni kweli? Tusingefahamiana. Tukutanaje hapa? Unajua watu wanakutana sehemu kwa sababu ya kitu ambacho kimewakutanisha. Watu wanaofanya kazi pamoja wamekutanishwa na ile aina ya kazi wanaoifanya. Sisi kanisani tumekutanishwa kwa ajili ya wokovu ambao tumepewa. Biblia imesema tulibatizwa ubatizo mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tukanyweshwa roho mmoja. Yaani sisi tuko kwenye kitu kimoja. Ndio maana tunakutana hapa. Male na Rafaeli wasingeweza kufahamiana kama singekuja kusali hapa. Wasingeweza. Bwana msaidie sana. Sisi hapa tunaonana hivi, kama sio Yesu tusingekutana. Wakati mwingine hata familia tulizo nazo ni kwa sababu ya wokovu ambao tumeupata kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Tukakutana sehemu, mkaonana sehemu, huyu ni mtumishi, na familia ikatokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapozungumzia ili kanisa, tuna watu wa aina tofauti, wana historia zao, wana asili zao, wana tabia zao, lakini tunakutana pamoja kwa ajili ya kujenga ufalme, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima kuna vitu tunapaswa kuviangalia kwa navyo makini, ili tusije tukaondoka kwenye msingi ambao Mungu ameuweka. Tusije tukaondoka kwenye kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya kanisa. Ni lazima tuwe makini sana. Kwa hiyo ni jukumu au ni wajibu wa kila mshirika kuhakikisha amani, upendo na umoja vinatawala ndani ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jukumu la kila mtu, ni wajibu wa kila mtu kuhakikisha upendo, umoja na amani vinatawala ndani ya kanisa. Sio jukumu la mchungaji wala mzee wa kanisa wala shemasi wala mwenyekiti wa vijana au mwenyekiti wa kwaya au kiongozi yoyote wa idara, lakini ni jukumu la kila mshirika. Yaani ni jukumu la kila kiungo cha mwili kuhakikisha usalama wa mwili. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Ukijikwaa kidole cha mguu, sidhani kama utalaumu kidole kwamba kwa nini umejikwaa. Sidhani kama utalaumu. Ukijikata kidole cha mkono, sidhani kama utalaumu huo mkono mwingine ambao ulikuwa umeshika kisu au panga, kaleta ajali, kaleta maumivu kwenye kidole, ukasema wewe mkono wewe, ukachukia, ukakasirika kwamba mkono huu umesababisha mkono mwingine kuumia. Sidhani kama hiyo ipo. Ukachukua mkono mwingine ukaanza kuadhibu mkono mwingine. Inawezekana jamani? Sio tutakuona wewe ni kichaa. Mungu atusaidie sana. Ni mfano mzuri kwamba sisi ndani ya kanisa kila mmoja ni kiungo kwenye mwili wa Kristo. Kila mmoja. Kwa anapofanya mtu jambo fulani, haipaswi kumchukia wala kumlaumu, kwa sababu ninyi wote ni viungo katika kutengeneza au kujenga mwili wa Kristo. Nyinyi ni kanisa.
Changamoto ya huyu unapaswa kuibeba kama ya kwako. Kama nilivyosema mwanzo, mafanikio ya mwingine unapaswa kuyabeba kama mafanikio yako. Lia na wanaolia, furahi na wanaofurahi, cheka na wanaocheka. Kwa nimesema mwanzo hapa kwamba ni wajibu wa kanisa, ni wajibu wa kila mshirika kuhakikisha kuna upendo, kuna umoja, kuna amani ndani ya kanisa. Kila mmoja. Kwa ukiona kuna namna unataka kusababisha amani kupotea, ukiona kuna namna unataka kusababisha umoja, upendo kupotea, ni wewe kufanya haraka kujirudi kwamba huku unapoelekea nitaiondoa amani ndani ya kanisa, nitaondoa upendo, umoja ndani ya kanisa. Kwa hiyo ni wewe kufanya haraka kuhakikisha unatengeneza, ili usiwe sababu ya kuondoa upendo, amani na umoja ndani ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kiungo kimojawapo kinachukua umakini wa hali ya juu, kwamba nisije nikakosea, nisije nikapoteza watu, nisije nikawakosesha watu. Kwa kila mmoja anapaswa kuchukua wajibu huo, kwamba kanisa lina umoja, lina upendo, lina amani. Wewe kama Mkristo, kisoma Mathayo 5:9 inazungumzia kwa watu ambao ni wapatanishi. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Unaposimama kwa ajili ya kutengeneza jambo, kwa ajili ya kupatanisha watu, ili umoja uendelee kuwepo, upendo uendelee kuwepo, amani iendelee kuwepo, umefanya jambo zuri sana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Maana yake sisi wote, kwa sababu ni wana wa Mungu, tunapaswa kuwa wapatanishi. Tunapaswa kuwa wapatanishi. Tuendelee mbele kidogo pale, tuangalie maana ya migogoro ya kanisa. Maana ya migogoro ya kanisa ni nini? Ni hali ya kutokuelewana au mgongano wa mawazo, maamuzi au matendo kati ya waumini au viongozi ndani ya kanisa. Ni hali ya kutoelewana au mgongano wa mawazo, maamuzi na matendo kati ya waumini au viongozi ndani ya kanisa. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kati ya waumini na waumini, au kati ya viongozi na viongozi, au kati ya waumini na viongozi, au washirika na viongozi wao. Mara nyingi chanzo cha mgogoro mara nyingi huwa kinakuja kama kina wepesi fulani, kionekana kama ni kitu kikubwa au kibaya sana, lakini mwisho kinakuja kuwa na madhara ambayo ni makubwa. Kinakuja kuwa na madhara ambayo ni makubwa, na hakuna mgogoro unaokuja bila sababu. Bwana tusaidie sana. Jamani, Bwana tusaidie sana. Kila mgogoro unaoibuka huwa una sababu yake. Kama nilivyosema mwanzo, tunajifunza mambo haya ili kuliepusha kanisa na migogoro kabla tujaingia huko, kwa sababu madhara ya migogoro huwa ni mabaya. Kwa ni vizuri kuyaepuka kabla hujaingia huko. Ni vizuri kuyaepuka kabla hujaingia. Kwa watu wanapotofautiana kwenye mawazo, mara nyingi huwa inaleta mgogoro. Lakini kama kanisa, kiungo kimoja kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, je, mtu kuwa na wazo tofauti na kwako
unapaswa kugombana naye? Eti kanisa la Mungu unapaswa kugombana naye? Hapana. Ni swala la kujadili, ni swala la kuongea. Mwisho wa siku mnafikia hatua mnakubaliana kwamba tunapaswa tutembee katika hili, kwa sababu mmekuwa na mawazo tofauti, na haijawahi kutokea watu wote wakawa na mawazo aina moja. Mawazo yako tofauti, lakini watu wanajenga kitu kimoja. Kuna mwingine atakwambia katika kutekeleza jambo hili tungefanya 1 2 3 tungefanikiwa wapi? Mimi nakwambia hiyo njia bwana bado ni ndefu. Mwingine anakwambia tukifanya hivi tutafanikiwa kwa haraka zaidi. Mwingine atakuja na njia nyingine atasema hiyo hapana. Lakini mwisho wa siku tunakuja kukubaliana kwamba twende kwa utaratibu huu. Jamani, tuko sawa? Basi mnaanza kwa pamoja na jambo linafanikiwa bila kuwa na shida yoyote. Lakini anapotokea mtu mwenye mawazo tofauti na ya kwako, alafu kasema haya ya kwako hayafai kabisa, haya ya kwako ndio yanayofaa, mara nyingi ndipo linapoanzia tatizo. Bwana tusaidie sana. Unajua kukutana watu wanagombana wanasema huyu ndo anajifanya anajua kila kitu. Yaani yeye akisema jambo anataka hilo hilo. Wengine tusiongee chochote, wengine tusichangie chochote. Tayari kuna kitu anakijenga ndani ambacho kinainua mgogoro ndani. Bwana tusaidie sana. Wale wa zamani wanajua kwamba wanaume wa zamani walikuwa anasema wao kuomba msamaha kwa mke, hicho kitu hakiwezekani kabisa. Tumekuwa tunasikia hivi. Hata kikosea yeye bado atakuwa sahihi. Na hata ikijulikana amekosea hawezi kuomba msamaha kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka pale. Ndio mkubwa. Aseme kwa chochote. Kikiwepo kiungo cha namna hiyo kwenye kanisa, si hatari? Jamani, Bwana tusaidie sana. Maana kuna kitu fulani hakipo ndani, ule moyo wa kunyenyekea au kushuka haupo. Mawazo yanapokuwa tofauti, lazima mpate hekima ya kimungu ya kuwa wasikivu, baadaye kukubaliana kufanya mojawapo kati ya yale mawazo ambayo yametolewa. Mtazamo unapokuwa tofauti kati ya watu, lazima mhitaji hekima ya kimungu kwa ajili ya kutulia na kusikilizana, na baadaye muweze kuamua jambo moja. Matendo kadhalika yanaweza kaamua kanisa liwe na hali gani. Tuangalie sababu za migogoro. Moja, ziko nyingi. Hata leo ukizitafuta unaweza kuzipata. Ziko nyingi sana. Ila ambazo nimeziandika hapa ziko kama 8. Sababu ya kwanza ni uongozi usio na umoja. Uongozi usio na umoja. Viongozi wanapewa jukumu au majukumu ya kutekeleza kwa ajili ya kulifikisha kundi mahali fulani. Kwa ajili ya kulifikisha kundi mahali fulani. Kwa wale viongozi wanapaswa kuwa na umoja, wanapaswa kuwa na ushirikiano kutekeleza majukumu waliopewa au walionayo kwa ajili ya kulifikisha kundi mahali ambapo Mungu anakusudia. Linapokosa au uongozi unapokosa umoja, tayari migogoro inaibuka. Bwana msaidie sana. Jamani, Bwana msaidie sana. Kwamba huyu ana lake na huyu ana lake, na wote ni viongozi wanaopaswa kulifikisha kundi mahali fulani, lakini tayari wanaanza kuwa na mambo tofauti. Wakishaanza kuwa na ule tofauti ambao sio mzuri, utakuta kile wanachokijenga akijengwi tena vizuri, kwa sababu wamekwisha kutofautiana. Bwana tusaidie sana. Tuna viongozi labda wa vijana
wako 3, 4, 5, wana malengo na mikakati ya vijana, lakini umoja ukosekana katikati yao, yale malengo hayatafikiwa. Kuna mmoja tu atakuwa anasababisha kukwama, kwa sababu inawezekana amesema mimi mawazo yangu hayakubaliki. Mimi nikitoa mawazo yaonekana ni mawazo ya ovyo. Kwa sasa mimi nimeamua ninyamaze, ni kama vile amezira sasa kwamba mimi sipo miongoni mwa watu wanaojenga jambo hili liweze kufanikiwa. Tayari huyu mtu kuna namna amebaki. Tayari kwenye maisha yake ya rohoni kuna kitu kimepungua. Bwana msaidie sana. Uongozi usio na umoja, kunakuwa na mashindano, kuto kushirikiana, kuto kuheshimiana. Wakorintho wa kwanza 1:10. Naomba tusome pale kwa haraka. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Inasema, ndio, basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mtimu katika nia moja na shauri moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnapaswa kunena mamoja, kwamba jambo hili tulipeleka hivi, tunasema ndio kwa sababu liko sahihi, tulipeleka kwa namna hiyo, na Mungu analibariki, linafanikiwa. Tunapaswa kuwa na kauli moja, tunapaswa kukubaliana jambo na tulifanye kama tulivyokubaliana. Lakini kishaanza kuwa na maneno pale katikati, yanaanza kuondoa kile kitu ambacho kilipaswa kujengwa kwenye uzuri wake, kinaanza kupungua au kinaanza kuharibika. Na kwenye uongozi usikasema mimi ni mshirika tu, ili alinihusu. Kiongozi amepewa jukumu la kuwaongoza watu wengine, na wewe ni miongoni mwa wale ambao wataonekana kwenye mafanikio ya kiongozi wako, kwamba kile alichokipanga, kile alichokusudia kikifanikiwa, sio mafanikio yake mwenyewe, ni pamoja na wale watu ambao wanaongoza. Sasa tumesema mwanzoni, jamani, Bwana msaidie sana. Mafanikio ya mmoja yanakuwa ni mafanikio ya wote. Kiungo kimoja kikiumia, maumivu unayasikia mwili mzima. Kwa ni vizuri kujua kwamba uongozi upo, unapaswa kuwa na umoja, na ukiona kuna kutokuelewana, inawezekana uko nje lakini unaona kabisa hao viongozi wetu hawaelewani, na una jukumu la kufanya. Bwana tusaidie sana. Unafikiri mtu anayeongozwa na ana jukumu lipi la kufanya kwa viongozi wake? Eti tuko darasani, wale wanaongozwa, tuseme labda umeona kuna hali fulani ya sikufahamu, kuna kitu kiko sawa kule kwenye viongozi. Kuna kanisa moja niliwahi kufika, mtu wa matangazo akatangaza akamaliza, baadaye kiongozi mwingine akasimama akatangaza tofauti kabisa na yale yaliyotangaza yule mmoja, alafu anavyoonekana anatangaza sio kwa nia njema, kama vile anaonyesha huyu kakosea au hajui anachokifanya. Kanisa wanabaki wanaangaliana kwamba sasa katibu kasoma hivi, kainuka mwingine kasema vitu tofauti kabisa, wanabaki kwenye mkanganyiko pale. Kuna mambo mawili, kama sio mgogoro, kuna kitu kiangalia kule mbele, mawasiliano hayako vizuri. Bwana msaidie sana. Sasa ni bora hiyo ni mawasiliano hayako vizuri kuliko kuwa mgogoro.